Hujambo na karibu. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga aonekana kukita kambi katika maeneo ya magharibi ambapo Rais William Ruto amekuwa kukita kambi wiki chache zilizopita. Sasa ngoja ni kueleze taarifa hizi kiundani, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu kwa taarifa kiundani. Kiongozi wa Azimio leo amezuru maeneo ya magharibi ambapo Rais Ruto alipiga kambi siku chache zilizopita. Raila alikuwa maeneo ya Luanda ambapo amewashukuru wakazi wa Luanda kwa kusimama naye kwa muda mrefu. Hata hivyo, Raila alimsifu mbunge wa eneo hilo pamoja na seneta wa eneo ama kaunti ya Vihiga, Bwana Osoti. Aliwahakikishia kwamba anajua shida ya maji ambayo wakazi wa Luanda wanashuhudia. Hata hivyo, Raila aliambatana na viongozi wa Azimio akiwemo Kalonzo Musyoka ambaye pia alishtumu serikali ya Kenya Kwanza. Makamu huyu wa kitambo alizidi kuwashtumu viongozi wa Kenya Kwanza ambao kazi yao kubwa ni kununua viongozi wa Azimio. Basi tumefika mwisho habari za sasa, lakini cha kufanya wewe ni kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Kenado Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi.